Hamjamboni, karibu kwenye kipindi chingine cha wiki posija, na leo hii tutaweza kuangalia jinsi ya kujisajili na halmashauri ya taifa ya mitihani ya Kenya. Ukipenda kwa lugha ya kimombo, how to register with the Kenya National Examination Council. Na hapa chini tumeweza kupa kiunganishi, yani link, ili itaweza kukuelekeza kwenye tovuti yetu ya wiki posija. Pale tumeweza kupa maelezo zaidi ya jinsi ya kujiwasilisha na Kenya National Examination Council, yani NEC. Na ukiweza kuangalia pande ya kulia ya ukurasa yetu, tumekupa jinsi ya wewe unaweza badilisha lugha na uweze kuchagua ile lugha itakuwa rahisi kwako kuelewa. Kwa mfano, ukichagua lugha ya Kiswahili, maelezo yote katika ukurasa yetu itaweza kutafsiriwa na iweze kuchapishwa katika lugha ya Kiswahili na utaweza kusoma kwa urahisi. Zaidi ya hiyo, tumeweza kupa viunganishi kwa jukwaa za mtandao, zile utaweza kutembelea ili uweze kuwasilisha ombi lako. Na ombi lako linaweza kuwa elimu ya shule ya msingi, ya sekondari, inaweza koko ya shule za college, unaweza koko unataka kusomea kuwa mwalimu, unaweza koko unataka kusomea masomo ya kibiashara. Na hii yote ina mitihani zote zinaweza kupeanwa na NEC. Tumeweza kupa viunganishi na kupitia hizi unaweza tembea jukwaa mbalimbali za mtandao, na hapo utaweza wasilisha ombi lako. Vile tukiendelea na kipindi chetu cha leo, tutaweza kuangalia jinsi unaweza kujisajilisha na NEC ili uweze kufanya mitihani hizi, na pia tutaweza kuangalia jinsi pia unaweza chapisha fomu za kufanya maombi kupitia NEC. Kwa hivyo, lakini kabla tujaanza kipindi chetu cha leo, ningeomba muweze bonyeza like button na pia muweze bonyeza subscribe button kwenye hii ukurasa yetu ya YouTube, ndio uweze pata taarifa kila wakati tunapochapisha video mpya katika hii YouTube channel yetu. Kwa hivyo, acha turudi kwa kipindi chetu. Na orodha zile vitu tutaweza pitia kwa leo ni kama vile hadhi ya kujisajili na halmashauri ya taifa ya mitihani ya Kenya, yani NEC, walali wa kufanya ombi, nyaraka zile zinahitajika wakati unapofanya ombi, hatua za kufuata, malipo, kipindi cha walali, wakati wa usindikaji, maeneo ya ofisi na maelezo ya mawasiliano, na maelezo mengine yale tatupa maarifa zaidi ya jinsi tunaweza wasilisha ombi la kujisajili na halmashauri ya taifa ya mitihani ya Kenya. Kwa hivyo karibuni kwenye kipindi chetu cha leo na kinaletwa kwako na wikiprocedure.com. Hadhi ya kujisajili. Halmashauri ya taifa ya mitihani ya Kenya, NEC, ni halmashauri ya kusimamia mitihani zote nchini Kenya. Usajili inampa mwanafunzi fursa ya kuweza kufanya mitihani ya NEC na kupata cheti cha kufuzu masomo. Na unafaa kujua vyeti vya NEC huwa zinatambulika duniani nzima. Ulali wa kufanya ombi ni ifuatao: wanafunzi wagombea, private candidates, wananchi na wasio wananchi, wa shule ya msingi, shule ya upili, polytechnics na vyuo vikuu wana haki ya kujisajilisha na NEC. Wanafunzi wanafaa kuwa wako darasa la mwisho la masomo wakati wanafanya usajili au kufanya mitihani, na wagombea wa kibinafsi pia wako na walali wa kufanya ombi. Nyaraka zinazohitajika zafuatazo: unahitaji picha za pasipoti, kadi ya kitambulisho au pasipoti ama cheti cha kuzaliwa, vyeti vya masomo na risiti ya malipo. Hatua ya kufuata wakati unapofanya ombi ni ifuatayo: Halmashauri ya Taifa ya Mitihani ya Kenya, yani Kenya National Examination Council, ilianzishwa ili kuhakikisha kuwa mitihani za Kenya yafikia viwango vya kimataifa. Na hii ombi unaweza fanya ombi ya kujisajilisha kupitia mtandao, ama pia unaweza fanya ombi wewe mwenyewe. Na kuna usajili wa kawaida na kuna usajili wa kibinafsi. Na kama unafanya ombi usajili wa kawaida kupitia mtandao, unafaa uweze kutembelea jukwaa la mtandao la NEC, na hapo unaweza kujisajili kwa mojawapo ya mitihani zifuatazo. Unaweza jisajili ili uweze pata cheti cha Kenya cha elimu ya shule ya msingi, ama cheti cha Kenya cha elimu ya shule ya upili, ama diploma ya walimu, ama uweze kufanya mitihani ya walimu ya shule ya msingi. Unaweza jisajili kama mwalimu ya watoto wachanga. Unaweza kujisajili uweze fanya mitihani za taaluma za biashara, ama pia mitihani za kiufundi.
Na kupitia jukwaa la mtandao ya KNEC utaweza kujisajili, unaweza sajili wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani. Na kawaida huwa ni mwalimu mkuu ama mtu aliyoidhinishwa na shule ama kituo cha mtihani ili aweze kuandikisha ama kusajili hao wanafunzi katika jukwaa la mtandao la KNEC. Na nyaraka zifuatazo zinahitajika wakati ya kuwasajili wanafunzi. Unahitaji picha za pasipoti, kadi ya kitambulisho, pasipoti ama cheti cha kuzaliwa, vyeti vya kitaaluma na cheti chochote kile utaweza uitisho au ukiwa hapo kwenye jukwaa la mtandao. Unafaa ujue wanafunzi wa gombea wanapaswa kusajiliwa kwenye shule wanaohudhuria, na usajili katika vyuo viwili vya mitihani, yani usajili mara mbili, utachukuliwa kama kuvunja sheria za mitihani za Kenya. KNEC huwa kawaida inatoa ada za thamani ya wanafunzi wa gombea wote wa shule wa msingi na shule ya upili. Hata hivyo, wanafunzi wa kibinafsi wanaweza kusajili, na lakini watahitajika walipe ada za usajili. Na viongozi wote wa taasisi watarajiwa wanafaa kuwa viongozi wote, yani mwalimu mkuu ama mtu alioidhinishwa anafaa kuhakikisha kuwa taarifa zote za usajili ya wanafunzi wagombea yako sahihi. Na baada ya kudhibitishwa, mwalimu mkuu wa taasisi au shule anapaswa kutoa orodha ya wale wanafunzi wagombea kwenye tume ya KNEC wale wataweza kukelia na kufanya mitihani. Malipo ya ifuatayo: ada ya usajili inatofautiana kulingana na aina ya mtihani unataka kufanya. Na maelezo zaidi juu ya ada zinaweza kupatikana katika tovuti ya KNEC, yani www.knec.ac.ke. Kipindi cha uhalali ni mwaka mmoja, na unafaa ujue vyeti vya KNEC zina uhalali wa milele, na wakati wa usindikaji kawaida ni mwezi mmoja. Maeneo ya ofisi ya KNEC, ofisi kuu iko jijini Nairobi, na unaweza watembelea pia kupitia tovuti yao ya www.knec.ac.ke. Maelezo mengine ni kwamba baraza la KNEC huwa yafanya wanafunzi wagombea fursa ya kujisajilisha kufanya mitihani. KNEC huwa yatoa mawasiliano ya kujisajilisha kupitia vyombo vya habari, na vipindi vya kujisajilisha kawaida huwa inafanywa mwezi wa 5 na mwezi wa 11. Kwa hivyo asanteni kuweza kuitizama, lakini kabla tujaweza kumaliza kipindi chetu, wacha tuweze kuangalia jinsi unaweza tumia mtandao kuweza kujisajili kwenye KNEC. Kwa hivyo njoo kwenye tovuti ya www.knec.ac.ke, na ukifika hapa njoo hapa chini utaweza pata sehemu imeandika registration of candidates. Ukifika hapa wewe bonyeza, na itakuleta kwenye hii ukurasa ya pili. Ukurasa ya pili utaweza kupata nafasi sasa ya kutembelea jukwaa la mtandao ili uweze chagua ni somo gani unataka kusajilisha ili uweze kufanyia mtihani. Na ukibonyeza, ukikuja hapa chini kwenye hii ukurasa, utaona sehemu imeandikwa our portals, yani jukwaa zetu, na kupitia hii jukwaa utaweza chagua ni unataka kusajili mtihani gani. Unaweza jisajilisha kwa KCP ama KCSE. Hii ni ya shule ya upili na shule ya msingi. Na ukibonyeza hapa itaweza kukuelekeza kwenye hii ukurasa. Na kama wewe ni mwalimu mkuu wa shule ya upili, unaweza bonyeza hapa na kusajilisha watoto wa shule ya msingi hapa, na shule ya upili unaweza tumia hapa. Na turudi tena hapa nyuma kidogo. Na kama wewe ni mwalimu wa shule ya msingi unataka masomo kupata kufanya mitihani ya mwalimu wa shule ya msingi, unaweza bonyeza hapa. Shule ya mwalimu wa kufundisha watoto wadogo, unaweza bonyeza hapa. Na kama unataka kusomea taaluma za kibiashara, unaweza chagua mtihani kulingana na ile mtihani unataka kufanya. Na kupitia hapo utaweza kutembelea sasa jukwaa yenyewe. Na ukifikia jukwaa yenyewe utahitajika kuweza kwa mfano hii ya kuweza kusajilisha shule ya wanafunzi wanaotaka kufanya mitihani ya shule ya upili, yani KCSE. Ukifikia hapa utaweza kuitishwa neno la siri na username, na hii kawaida huwa inapeanwa na KNEC. KNEC huwa inapatia walimu mkuu na watu walioidhinishwa ili waweze kuingia kwenye hii jukwaa. Na ukiweza kuingia kwa jukwaa utaweza kutoa maelezo zaidi kuhusu mwanafunzi
na maelezo hiyo, na pia mwishowe pia kuweza kuchapisha fomu yake, cheti zake za masomo, yani upload, unaweza upload academic certificates, pia unaweza upload picha ya pasipoti, na ukiendelea hivyo utaweza kumsajilisha. Hatua hiyo hiyo pia ndio inafanyika kama unataka kuweza kujisajili kwa mitihani za taaluma ya kibiashara. Utakuja hapa tu unaweze kuja kwenye private registration kawe ni mwanafunzi, na ukibonyeza hapo wataweza kukuuliza maswali, aweze kujiandikisha, naweza kubonyeza na aweze kujisajilisha. Tuko na video zile tumeweza kutoa tukionyesha jinsi ya kujisajilisha kwa kila mojawapo ya hizi mitihani. Tuko na video ile inaonyesha vile unaweza jisajilisha kuweza kufanya mitihani za shule ya upili, yani secondary, shule ya msingi, na hiyo yote unaweza pata kupitia tovuti yetu ya Wikiprocedure. Kwa hivyo asanteni kuweza kutizama video yetu ya leo, na ningewasihi pia muweze kubonyeza like button na muweze kubonyeza subscribe button kwenye hii channel yetu ya YouTube, ndio uweze kupata maelezo zaidi kila wakati tunapo upload video. Kwa hivyo asanteni kuweza kutazama video yetu ya leo, na nakuambia kila laheri.